Leo nimetembelea mlimani wa nyimbo za Injili PC Donatus. Sisi mambo vipi? Safi tu za kwako. Mzuri. Ndio. Nasikia sikia. Kuna surprise kubwa sana. Yaani kuna surprise ya kuambia mtu. Hebu ambia watazamaji kuhusu surprise yako. Asante. Sisi tarehe 31 kwanza. Tarehe 31 usiku wa mwakati. Kuamkia 2018. Wow. Ndio. Nataka wote tuje tufurahie na Bwana kutoka kuna fara tamasha. Nimeandaliwa na kanisa la Shema Reception Ministry chini ya mchungaji kiongozi Pastor Donatus Presents. Ndio. Tamasha litakuwa lina waimbaji wengi sana. Kuna waimbaji mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali watakaofika kwa ajili ya kuhudhuria tamasha hili. Lakini pia sasa surprise yenyewe haitaishia tu kwa tamasha basi. Kuna bonge la surprise. Kutakuwa kuna uzinduzi wa video yangu ambayo hiyo video kiukweli watu wengi wamekuwa kusubiri kwa sana. Mimi mwenyewe ni mmoja wao ambao nimesubiri kwa maana najua kuna vitu vizuri sana katika hiyo video. Na hakuna atakayejuta kweli. Hakuna atakayejuta kufika katika hiyo video. Maana kwanza taimba live. Kwanza taimba live. Ya, vitu vizuri lazima viwepo. Ndio. Kingine katika uzinduzi wa hiyo video kabisa ambacho napenda nikiseme katika viwango vya video hiyo imetolewa katika viwango vya kimataifa, kwa maana namwamini kwa sana director wangu Jackson Sibora ambaye yuko pia chini ya Muzu TV, miliki wa Muzu TV. Kwa hiyo ni bonge la video, yani usipange hata mwenyewe kukosa kipindi, maana mimi mwenyewe nina mnao sana. Kwa wapenzi wa mtazamaji wanahitaji kusikia jambo kidogo huu wimbo bonge kwa video. Kwanza kabisa kabla sijaimba, naomba tu nipende kuwaambia maana kuna video fulani zishapita pale nyuma na baadhi ya watu wadau wafuatilia gospel wameshapata kusikia. Kande vipi? Sasa niwaambie ili waweze kupata kabisa ni usi. Na inaenda kwa jina la Nakupenda Yesu. Nitakwenda kuimba. Nimewaza huyu Yesu nimfananishe na mimi. Matendo yake, njia zake hazichunguziki. Akili yake iko juu kuliko fahamu zetu. Mwisho wa ujinga wake, mwanzo wa akili zetu. Kajivika nuru kama vazi, katandika mbingu kama pazia. Utukufu wake watawala siku zote. Nakupenda Yesu, nakupenda Baba, tumaini langu kamwe sitokuacha. Nakupenda Yesu, nakupenda Baba, tumaini langu kamwe sitokuacha. Uachia tumalize uondo. Ndio kweli. Mpenzi mtazamaji, ni kwa sauti hiyo yani mimi mwenyewe hata siwezi kukosa. Sasa kukosa kwa kweli. Maana nitakuwa nikiimba live. Unajua live inapendeza zaidi. Kweli. Ndio. Mpenzi mtazamaji, unahitaji hiyo kutoka kukupata kueleza tukupenda. Okay. Napatikana Facebook, napatikana kwa jina la Peace Donatus. Instagram napatikana kwa jina la Peace Donatus Official. Lakini pia Twitter nipo kwa jina la Peace Donatus. YouTube niko kwa jina la Peace Donatus, natumia jina langu hili, sina jina lingine. Lakini nacheza kusemea katika YouTube, mpendwa mtazamaji, ili uweze kupata video zangu nyingi ambazo zinakuja. Ana hatutaishia katika hii moja, sitaishia katika hii moja. Kuna reels nyingi sana, video nyingi mbalimbali ambazo zinakuja. Sasa ili uzipate kiurahisi, naomba usubscribe katika account ile ili usipate shida kabisa kuipata video zangu zile. Na Mungu atakubariki. Ndiyo. Mpendwa mtazamaji, tusikose tarehe 31 kwa kweli. Ni nani sio kusita?